Oya. Kama kawaida is your boy Safara Gathimiti manzina hapa tuko na Karuruma ama ni aje? Wagwan ni Karuruma ina diri hapa representing manzi. Manzina tunasema. Jana Christmas tumepiga in sherehe, tumepiga in style. Tumepiga msombe leo. Manzi ma fan, mlicheza kaa nyinyi. Msombe roho hata ndio marizika hapa, unaona? Hapa palikuwa na mifupa ya kuku. Kitoweo palikuwa na supu. Hapa palikuwa na supu. Tumepika megaragario. Tulipika mbele mikorogo. Mikorogo. Tukapika mandazi ya Islamu. Wewe najua hata nyinyi opu ulipika sherehe yako 25 vizuri, si ndio? Opu ulipika insta. Na ukumaliza pesa ya January, January inakugojea na ka? Inakamu. Na kamu na cabbage. So wasaya. Leo ni 26 na kuna fan wetu alitukua metu promise tata tuletia wifi. Na unajua boxing day Karuruma nisikuwa kufungua ma gift. Sindio. Unajua hata Yesu alipozaliwa 26 aliletiaga gift na wana wa Israeli. Wana wa Israeli walimletiaga gift ama ni nani? Unajua Yesu aliletiaga tuzawadi na watu. Wanaitako shepherd. Ni shepherd walidetaga. Ni shepherd ama ni the shepherding. Ni the shuffling. The shuffling ndo alitaka zawadi. Wakaletaka gold and mail. Hata sisi jana Christmas tulizaliwa ndani ya Yesu, sindio? Sindio. Na sasa juu tumezaliwa ndani ya Yesu, kuna shepherd wanataka kutuletea gift. Hiyo hata nilikuwa nimeata. No, mufane ni wanguvu sana. Sindio. Aliona sisi tunasumbuka sana na mambo ya bundles, na nini na nini. Akaamua tuletee ka wifi. So manze, ladies and gentlemen, kuna mgeni tunaexpect hapa, hata calls ametupigia saa hii. So tunagojea ka wifi. At least tunakuwa tunajionea hapa. Ama niaje Karuruma. Sindio. Na by the way, wewe fan mwenye umetubaiyo wifi, God akubless sana. Na mali imetoka. Upate ma wifi million times trillion. Sindio, abarikiwe sana. K-National. K-National dialogue. Kujua metuokolea sana. Sato uli kutumia data. Abu chungulia Karuruma kwa di. Na fan ni kama amefikisha zawadi yetu. Nasikia mlango kipiga. Amekuja na jumbo longa. Sio ndo fungulie. Mafan, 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 manze leo ni Christmas day. Chimbetete. Funguli. Uze malanga, uze malanga. Uze. Mugambi. Wanda unatudungia nangos. Ndio nimefika sasa. Soko ni kwa wading. Huko ni kwa dingri. Hapa kwanza unaoga na ikarai ni ya kuosha corona. Ingiza oga mikono, oga mikono, oga mikono, sanitize. Sanitize. Kabisa. Kachini sasa. Manze ni boxing day. Naona Christmas mulikula vizuri sana. Christmas tulipiga na sherehe in style. In style. Manze ni kunomwa. Mugambi ametuletea gift bana. Mugambi utatuambiaje? Nimeona hii gift. Hii gift kwanza ningetaka kuambia anti yangu mwenye ako Ohio. Asanti sana. Yeye hata ndio aliniambia kuna wajama wa strong. Anajua mambo ya Kenya hadi kuniliko. Big up to Auntie Grace. Ndio amewa bless na hiyo nini hiyo wifi. Amekuwa akicheki YouTube yenu na ameona au mavijana na put kazi mzuri sana kabisa. Auntie Glaze Karuruma, wimbo moja Auntie Glaze. Ubariki wewe kena national dialogue. Uraradimo Ulala dimo ke national dialogue. Kabisa. Auntie Grace manze. Ni vile huku kwetu hakuna msombero. Tulimaliza hata Christmas. Karuruma mwonyesha. Waleza Auntie Grace. Auntie Grace ana badi. Hakuna badi. Mugambi. Lakini tutapika. Utakunyo umoe kunyo uji ya the fight. Utaweke hapo. Sijai patana na chakula nikakataa mimi. Huku ni kwa Nati. Wanati wanapika wakema mariza yote. Pengine ukuja na wako, huku kikuja. Kuja na chakula yako na wanye umekuta. Huku tufikia kwa geni chai. Kuja na? Mgeni anakuja amejipanga. Kuja amejipanga juu. Kabisa. Kwa ukiangalia kwa hii nyumba. Nuwa nafaa kutupanga ama tukupange. Na si wote ni wapangaji. Yeah. Yeah.
So tumefurahia kwa hiyo gift yetu. Gift sasa ndio tunataka kuitoa, tuone venye inafanywa. Ni it's a very good wifi hapo. Na support many devices mi wana deal na hiyo kazi. So tutaiangalia tuione venye iko. Sawa sawa. Wagwan guys manzi wacha tuone kaje tumeleta Karuruma wifi unajua ni nini? Ah hiyo si nile inatumika bila data ukiingia mnet unaona free. Ama wifi ni nini? Mokimo ya minji. Hai, wifi ni mokimo. Mokimo ya minji. Hai, saa tumeletoa mokimo. Mokimo ya minji. Wacha nifanya zoezi juu ikikamu na ichambulia kuikula kuikula. Sawa, mogambi uneza tuonyesha hiyo kasambili sangu. Sawa. Hiyo kasambili mbo. Leo Boxing Day, tuko na guest. Mogambi tuko na guest hapa hivi. Asanti sana. Nimekuja kuona watu wangu mbaya sana. Hao si unijenga YouTube mpaka leo nimeamua nikutane tu nao physically unaona. Mimi ni fan wao kutoka Nyeri. Nimekuja nimewaletea gift za Boxing Day. Although nimepata sasa kiroma imeisha. Sasa tutapika ingine lazima. Next time ukikuja kuja na msombero yako. Nibebe msombero yangu. Asanti sana. So mi kazi yangu mi ufanyanga kazi hizi kuuza mamaifai, kuuza simu. Lakini kama kuna mtu mwingine akona kazi huko anaweza nishtua jumini graduate. Nimesomea bachelor's of horticulture. Lakini simu naelewa venye Kenya inakuanga. So saa hii mi nafanya kazi ya kuuza simu. Lakini Kenya kazi ni kazi, ni venye utajijenga, si ndio? Kazi ni kazi. Kabisa. Saa tutangalia hiyo device. Bag nimekuja na ile ya Santa. Bag ni ya Santa. Santa Claus. Santa la ba. Hii ni Boxing Day maana. Mi Boxing Day last time. Nilikuwa napiga kwa mangumi. Hii ndio mwanangu Boxing Day kwa tulikuwa tunapiga na mangumi. Ndio tulikuwa tunaelewa hiyo ni Boxing Day. Ndio Boxing Day. Boxing Day unapiga mtu ngumi na mungoa. Kweli kweli. Na sasa hii ni Boxing Day kwanza kukula in style. Inaitwa MiFi ya Alcatel. So hii MiFi inaweza support many devices na ni mzuri sana kwanza kwa kazi kama ya YouTube, kazi pia ukiwa home na ni ka device unaweza beba. Acha tukaangalie. Wacha tuwaka maua. Waka maua Karuruma. Anti-grace inaona waka maua. Waka zemborogo tho. Waka ingine. Waka cactus. Weka moefogos, weka sambulunguli, kulimbanga atiria. Weka kemongoto. Iyo ni Anti-Grace. Santa sana. Hii zawadi imetoka Ohio. Ni Amerika. Ohio ni Amerika sasa. Hii imetoka Ohio. Unajua Ohio ama unajua wapi? Mimi najua Amerika. Mimi Kenya najua ni Muayo. Muayo ni ile. No, Ohio ni Amerika. Imetoka Ohio. Na pia mimi sijawaacha bure. Nimekuja nimewajenga pia. Ya kuzindikisha. Ndio hizi. Warande. Snika. Zinaitwa Snika. Cheki Rebo. Hizi matoka Rebo. Rebo ni kali. Anti-Glaze ni yule mzingi. Abarikiwe sana. Abarikiwe sana Anti-Glaze. Karuruma. Sasa tunauliza hii Boxing Day itaisha nini? Nitokea barabara na wifi. Sasa hii tunaweza tokea nayo barabara, tunaambia watu wa connect nayo ama hii unatokea nayo kwa barabara na pia ni kitu unaweza beba. Na sasa nikitaka kujiganidhia kwa maneiba, naweza mwambia connect yake. Sasa this is a wireless device, ina connect hadi na neighbor mwenye ako 20 meters mbali. No sasa password ni GKS, juu wanaweza ibia password. Sasa juu Kenya ni Kenya, password ni wewe unajiekea. Jitegemee kwa ushuru wako binafsi. Santa. Na bagi unatuachia yote ama? Sasa bagi inaenda mpaka Nyeri, lakini sasa imefika zile vitu zilikuwa zinafika. Hii bagi ya Santa. Leta tupokee zawadi yetu. Na kana kaga aje ndani yaka. Sasa kafungue muangalie sasa. Huyu sasa nani mtaalamu wa kisayansi na teknolojia? Nataka kupe tu. Fungua. Ni ya kisayansi. Jina hata isha jireta obvious. Ndiaka Karuruma.
Kanaitago nini? Kapewa jina ya kisayansi na kiteknolojia. Hii kipewa jina ya kisayansi na kiteknolojia. Kanafaa kaitu Kasombelende. Ama bombombela. Bombombela ama kasondomelende. Bombombela ama kasombele. Kasombelembe. Nikani bombombela na kasombelembe nikani utakumbuka. Zote. Sema. Bombombela na kasombelembe. Hiyo ni kali. Saka naenda aje aka kasombele. Butu funza venye kanaenda. Bombombela. Aka kakitu ni kakitu kanakaa tu hivi. Kakitu unaweza beba unaona? And then sasa kanakuja venye unaweza kaeka bechi. Ndio uweze. Kako na bea? Kako na bechi ndio uweze. Kodi kanaka kanungunus. Kanaka nje. And then kanaekwa line. So unakaeka line kwanza. Unaeka line, kuna pali kwa kuweka line unasunda. Kana sundu wa sundu sundu sunduru. Kasombelembe kamea kwa line. Kambombombela. Kambombombela. And then inaekwa bechi namna hiyo. Kiekwa kabechi. Kanawaka sasa. Hebu kawakishe. Unakawasha tu namna hiyo. Kamewaka. Nikiturajit. Nikiturajit. Simbo akni. Haka nikasombelembe. Kambombombela. Kambombombela kakoku sawa. Sasa haka ntajiga nivi ya nako mta. Ndakuwa tunaka nako. Sasa kama saa hii. Mutakuweza mtu direct na kuhija Gathimiti. Sasa kama saa hii. Gathimiti Gezroi ni wapi kwanza na kachomua. Gezroi ni nana huku. Ndwa kama si nana huko Gezroi. Ama unukona utaka lofti. Lofti ni hapo. Unwa kwanza penye pameandiko Alcatel kama hapa. Penye utafika pameandiko Alcatel upama ni kama hiyo. Lakini kama saa hii saa hivi kako. Unaweza connect na simu yako. Sasa tuwaneze veka na konektivi. Nice. Tuwaneze connection. Sasa kakiwa kamewaka hivo, unakangojea mpaka lights zinazima namna hiyo. Zimezima. Kana baki ni hii bechi, hii saini ya bechi inawaka hivo. And then, ikona pali unaweza angalia, hii naitwa default bechi, default name ama default password. Hii usionyeshe watu. Lakini sasa hii, hii ndio password ya kwanza. But nitawekea, venye itakuwa inasoma jina yako. Na pia password yenu. Ni sawa? So connection hapo simu very fast. Ante glass, bombombela. Bombelamba. Kuna simu hapo tu connect na. Leta yako, leta yako. Leta. Niko na deni ya mkopo niona hii. Kabisa. Mkopo tulipia na mkopo. Tuko na deni mingi huko. Kenya si lazima. Sasa iconnectiwe sasa. Unaenda unawasha wifi. Washa wifi. And then unaangalia kwanza ni hiyo wifi inakuonyesha jina gani. Ndio hiyo. Ka password. Password ni yaka? 81. Usiwaambilie. Sisema, sisema. Mtachoma, mtachoma. Kuna to John Goge, kuna to John Goge huko inje. Bara kuna mtu anaweza kupigisha nduru za kominiga. Kumza nyambani nuse na mjua. Huyu anaweza kunyambishia na. Anasikiza kila siku anaita madenge wana ya kawaii. Noma sana. Sasa? Una connect namna hiyo. So hii ukiwa na pale, ukiwa na TV yako, unaweza iwatchia Netflix, hapo YouTube, subscribe ni kwanza hapo kwa hiyo account. Kwa Safara Gathimiti. Kwa mtandao wanakuitaga aje. Mimi kwa mtandao Instagram wananijua kama jmogambi254. Karuruma na kama ingia. Na unifollow, boni kwanza hapo unifollow kwa Instagram yako. Ya kameza kuingia YouTube. Ebu nione. Tabu ingia tuone. Wacha tuone kama ni kitu bro. Heka video yako. Kama ni mbu waki. Kama ni mbu waki ni kutosea kwa hile kirai. Heka video yako sasa. Tatuone. Hala. Hale. Siuri try tuone. Ita try. Liko imewete. Ndiyo ina yoneo. Tuone. Wacha tuone. Iko sawa ina yona. There comes this. Ndio hema. Aya, Karuruma imefungua. Hai!
Sasa hapa unaona tulikuwa wapi? Hapa ni mkienda kuona mama twin sasa. Sasa hapa tulikuwa tunapiga Stinglamba. Tulikuwa tunapiga shopping pale Stinglamba. Stinglamba. Maisha lazima mtanifunza watu wangu. Nimetoka nikijua kabombo mbera na Stinglamba. Kweli kweli. Kumbe kabombo mbera ni karaisi hivyo. Alafu ni kakitu nezaeka anywhere. Unakaeka hapo juu ya TV. Bora juu siyake juu ya jiko. Lakini unaezaeka anywhere. Chini ya kitanda. Anywhere. Unaezaekelea kwa gas. Unaezaekelea hapo lakini utachoma. Hapo kalete. Sasa kataka hapa kabombo mbera. Hapo. Kwa kamfuko. Password si lazima uchange. Unaweza change ukitaka but si lazima. Ako kwenye kako nako. Hiyo iko sawa. Iko hapa kabambu mbela kako nayo hapa sasa ndio isitusumbue akili. Kabisa. Sasa ku upload ma video ni haraka haraka. Sasa hapo kwa mkiangusha sasa nikatae kuona video kila wiki. Na sasa tuseme tumebarikiwa na TV. Kata connectaji na TV. TV sasa TV ni smart TV hapo. Una search venye tu umesearch kwa simu yako na unaweka password. Hivyo tu kabisa. Na kona chaja haka. Umesikia TV naitisho kebu subscriber wa organize TV. Mutubaya mbulu. Tupea hivyo. Walai mafans. Mafans si mjitole moja waka smart TV pale. Tunajionea YouTube kwa nyumba. Auntie Grace ametutolea kabambo mbela hapa. Ka wifi na amenunua manjumu. Auntie Grace manze goda kubless sana. Akupeleke mbali. Akupeleke mayuru kabisa times million. Times zirillion. Unauliza nasikia uko na swali. Atuuliza kai uko na charge yake. Charge yake nimeona iko. Na iko na charge hapa ndani. Very good question. Charge iko hapa ndani. Acha tuiangalie. Na sasa. Kakieza haribika battery yake. Kanaweza pata battery ingine. Battery sasa inaweza replaceiwa. Lakini hii battery imepewa ni long lasting. Ni a very good lithium battery. So ni battery inakaa for long. Na kama mjaya. Na ukikachaje kajaye moto kanakaa for how long kabla kajazima. Sasa inalingana na how many devices zimeconnectiwa. The more devices ziko. The more kananyonya. And the more kananyonya. Basi. Sawa. Charge yake ndio hii hapa inakuja na charger mzuri sana ina charge hadi smartphone. Ile type A. Unaiweka tu hapo ndani. Unakaeka. Hata tuweke na to connect pale. Sisi tunafanya kitu practical. Kama ni aje kambulunga, kambulunga, kabondele, kambulunga, kabumbumbera. Ndio hapo. Kana ingia hivyo? Namna hiyo. Kuja. Hiyo connect hapo, connect it. Hinya. Connect. The electric device. And you know can't kushikanisha hivi. Mugambi. Usiwahi cheza na stima. Stima ni hatari. Inaweza kutikwa ligoza na maji. Ni mtu wa corona mwili. Aya kana charge, unaona karuruma? Na mwenye atakezea hii kitu kwa nyumba tutamgonga vibaya. Huyo tunaweza mutoa maji huyo. Si ndio? Hadi kako na network. Kanafanya humbele. Humbele mba. Humbele. Sasa kwanzia leo ni muneti. Muneti. Tunapigia Auntie Grace video call. Tunamwambia how are you? How are you? Tunaweza ongea hadi 2 hours. One flat set. Kwanza leo. Auntie Grace mefurahi sana. Mwambi. Mugambi, leo ni kukesha. Si ufanye anti yenu akuwa anti yetu kidogo. Na mimi. Unasikia hiyo maneno? Hapana. Wacha tukue na anti wao wenyewe. Si ufanye aje. Wacha tu akuwe anti wetu tuna karuna. Tukue wenyewe. Hii Christmas tu. Hii Christmas. Hii Christmas tu.
Apana. Tunaweza taka akuwe ndio wewe. Akuweka hii mali 2022 yenye inakuja yote. Yote ikuwe ndio. Hapana. Kama tunataka kitu mzuri hivyo. Kama tunataka kitu mzuri hivyo. Tunaweza kawana msijali. Hapana, kugona. Hapana. So man fans, tumefurahia sana Boxing Day. Na hope pia wewe unafurahia vile tumefurahia tukigojea mwaka mpya wenye mafanaka, mafanaka, mafanaka. Na 2021 tunaingia politics. 2021. 2022. Na 2022 tunaingia politics. Musiwane, musipigane. Kabisa. Kila mtu ni Mkenya, Mujaruo bila Onyango. Hatuwezi kula samaki. Hakuna. Bila Kamau, hakuwezi kuwa biashara. Bila Motisho, hatuwezi shoneo tires. Hakuwezi kuwa na vitu za tires. Bila nani mwingine, bila Wafura, nani atakula ugali? Bila Wakisii, Embaramba mba atatoka wapi? Yani, tunahitaji yenu. So, juu 2022 tunaingia politics manzi. To keep a money, to keep peace. Na tusuwai chochewa tupigane na vita. Ama niaje Karuruma. Kama wa mkambiwe ni kabila gani sahi? Mimi ni Mkenya. Lakini na represent watu huko Meru sasa. Watu wangu huko Mavaite. Unaona sasa huu ni Vaite. Karuruma ni Mkamba. Mimi ni Musapiri. Unaona vile tukona furaha. Mimi tatuma hiyo siku ya politics ati. Ukabila ni ujinga. Sini ujinga. Sisi wote ni wa Kenya. Kwa kikato dami natoka red. Mimi tatoka red. Na hii tatoka red. So wasei ya tu. Vote in peace manzi. Na juu hizi politics zinaendaga ku zinachochea vita mingi sana. Kwanza kwamba tusichochewe. Tusichochewe na politics ndio. Vile mwangambi umekuja huko tumekukaribisha hivyo. Mbona hiyo siku ikifika ninachukua mawe na kugonga? Ni kama hatujuani. Ni kama hatujuani. Karuruma utaambia je watu 2022 wape advice 2022. Oya manzi mimi na washow hivi. Riangi kwa hivyo na 2022 ikifika manzi mkuu watu wanapendana. Mkuu kama brizo politics nasikia zikiambiwa hapa hivi zikifika. Manzi msipigane. Kuchukulia ndugu yako ni manga hiyo ni laana. Obvious hiyo ni laana kwa Mungu. Manake Mungu anataka tuwe watu wenye in peace, yani amani. Tuwe watu wenye amani na Hoyt inasimamilia amani. Hiyo ni bendera yetu ya Kenya. Hoyt ni amani. Na red ni damu. Hizi ukikaa nazo na kuonga ngumi. Ai. Hawezi nikoga. Amani inaishia hapa. Amani angeatupaza tuzangu na kona zake na mgonga ngumi. Hizo lazima niende nazo kuchatisha nazo tau. Manzi. Muendelee tu kusubscribe hapo oya. Mugambi utaambia sasa. Mimi sasa naitwa Junior Mugambi, Junior Mugambi Kiogora. Sai naishi Nyeri. Na hapa niko kwa kina Gathimiti Githurai. Hii ni mtaa yangu yani. Ikanileta mpaka hapa. Umepita nyumba nyingi sana nyingi. County nyingi mpaka Githurai, Kurugutu, Kwaga. Na nilete zawadi ambayo imetoka hata mbali zaidi yangu. Zawadi imetoka majuu, unaona? So mimi nafanya hiyo kazi ya hiyo kitu nimeonyesha ku set up wifi kuziuza. Na mnaweza nipata jmugambi254, hiyo ndio handle yangu ya Instagram ama WhatsApp. Sinaweza pia na namba yangu ya WhatsApp. Wape, unajua unaangukia bibi. Ai wewe. Unaanza. Tunaleta mpaka patanisho. Namba yangu WhatsApp ni 07-0-59-409. 07-03-59-409. Fiti sana. Wagon. Kama kawaida nikitoka ndani ya Safara Gathimiti TV ninasema chimbe. Chimbe tete. Chimbe. Chimbe tete. Tau hunguli ya Christian Tag.